Nuru Malebo Kanga, Kakamega County, Matungu constituent, Horera Ward, aspirant wa Matungu constituent, MP 2022. 2027. Thank you very much. Before niongee ile kitu imetuleta hapa, nataka niambie Ruto. Kwanza, chukua ndege ya jeshi yenye Uhuru alipatiana kwa jeshi. Uwezi ingia mahali Uhuru mwenyewe alichukua ndege akapewa wanajeshi wafanyie kazi yao. Mahali ya gari haiwezi fika, ndege wapeleke. Umepea Rigathi Gachagua kufanya nayo outing, kufanya naye adole, kutongoza naye wanawake. Sisi hatutaruhusu katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hao wanajeshi wanalinda nchi. Ni kama umedharau wa Kenya wale ambao wanajeshi wanalinda. Na mimi nataka niambie wanajeshi, kwa sababu huwa mnatufuatilia na mnatusikiza na tunajaribu kuwatetea haki zenu. Hiyo ndege isiporudi na wapea wiki moja muandamani. Wiki moja. Na wale pia maaskari wale wanatumika vibaya. Ruto asiporudishia wanajeshi ndege yao, baba akiitisha maandamano, tia gasu msikuje nazo. Muache tu tutembee venye tunataka. Kwa sababu hii ni ujinga. Hatuwezi ruhusu Ruto aingie kwa government aanze kubadilisha vitu. Anachukua ndege helikopta ya jeshi. Na tumeona aibu. Hakuna president ameshaingia akanyang'anya wanajeshi ndege. Ruto anaingia anaanza kunyang'anya wanajeshi vifaa. Kooma anasema atatumia hizo vifaa zenye wananchi walinunua. Ati kama ni risasi atatumia. Mimi nataka niambie Koome, hiyo mashtaka utaenda kuongea huko ICC. Upende usipende, tutadili na wewe mpaka kuenda ICC. Hiyo tumekuashua. Azimio iko na maloya. Thank you. Hapo nimetoka. Kwa wana waacha hizo. Mimi kama 7 hours. Inapenda kuongea juu ya Mama Sava. Mimi naona hii Sava ikifunguliwa automatically Raila ni president. Yeye ni president. Ruto ya mambo yake yameisha. Ruto amepasuka msamba. Mambo yake yameisha. Amatamarika tambarare. 7 hours. Anaongea kama 7 hours. Marichi. 7 hours. President Raila Amolo Odinga. Na historia ya manga. Hii historia manga kutoa nguo kwa. Hii historia manga kutoa nguo. Hiyo ni tayari amepigwa maji. Hakuna jengine tayari amepigwa maji. Sasa pigwa maji 7 hours. Asante.